Simone Danger, Mama Pico Chante, Mshikamano, Papa Moja Tunaweza, and Tanya Kikiso Sambaiko. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, Mshikamano, oh yeah, Mshikamano. Mshikamano, pongezi kwenu mle sawa. Tukumanya kama wogeni gete, wogeni wukubela kawabisa wishe kubono nuno. Ninyama chingwe jomu kusuka kajyo chireno nuno. Yami, tam, tam. Mshikamano tovine, Mshikamano kwa pamoja. Sisi tunaweza. Mshikamano kwa pamoja. Sisi tunaweza. Anastasia kitasuka. Sisi tunaweza. Doto nyanda. Sita mabina mayo. Sisi tunaweza. Benedetta Johnny. Sisi tunaweza. Agnesi James. Sisi tunaweza. Mariam Logodisha. Sisi tunaweza. Arenago Selemani. Sisi tunaweza. Beatrice Charles. Sisi tunaweza. Anisia James. Mayo Pili Charesi wakunyema. Sisi tunaweza. Esther Otonja. Sisi tunaweza. Rosemary Charesi Mayu. Sisi tunaweza. Hamle Sahani. Sisi tunaweza. Filippo Maritini na Mala. Sisi tunaweza. Gerefasi Charesi. Sisi tunaweza. Matiasi Shtunguru. Sisi tunaweza. Mayolea Pombe. Maria Katemi Mayo. Sisi tunaweza. Lea Patriki. Sisi tunaweza. Patriki Funoki. Sisi tunaweza. Letina Masanyiwa. Sisi tunaweza. Elena Mpala. Sisi tunaweza. Chama Matiasi. Sisi tunaweza. Moses Matiasi. Sisi tunaweza. Daudi Ari. Benedicto Deo. Sisi tunaweza. Rosemary Gerefasi. Sisi tunaweza. Tawu Mchere. Sisi tunaweza. Getruda Katemi. Sisi tunaweza. Sipensioza Rugodisha. Sisi tunaweza. Getruda Kijolika. Sisi tunaweza. Sija Faresi. Sisi tunaweza. Yombo Shadraka. Andrea Kibina. Sisi tunaweza. Matias Iswela. Sisi tunaweza. Sikola Wilisoni. Sisi tunaweza. Bigema Cherehani. Sisi tunaweza. Kuperu Andaroka. Sisi tunaweza. Sundi Jemsi. Sisi tunaweza. Kabiza Simoni. Sisi tunaweza. Kabu Jemsi. Sisi tunaweza. Kikundi cha Mshikamano wiyogoro Kanyerele. Vikoba ndiye mkombozi wetu, kuondoa umaskini na kuboresha maisha ya familia. Mshikamano mpo, sisi tupo. Mshikamano mpo, Kanyerele tupo. Mshikamano tupo, sisi tupo. Wiyogoro tupo, sisi tupo. Kanyerele tupo, sisi tupo. Mshikamano tupo, sisi tupo. Mshikamano wiyogoro Kanyerele, sisi tupo. Mule ho, mule ho kiko. Hey! Hey, wa
Baba Konstantini Logodisha, mwenye kiti washikundi. Tujage! Mayo Shija Jemsi, katibu washikundi. Chama Sela, mwasibu. Tende! Simoni Deja, Mama Pigo Shente. Tanya Kiki says, Mshikamano, kwa pamoja tunaweza. Mshikamano, tunaweza. Mshikamano, kwa pamoja tunaweza. Yeah! Karagusha! Karagusha tulte! Tujagi jagi! Kunandelagi! Hey, vita kagewana mshikamano, hawiyo golo hena wakanyelele. Mkombozi wetu, mkombozi wa maskini. Si, harajo ya tuwane, harapanguza 20. Hey, Baba Masanja Rotandola. Tudima dima geba, dima dima gaba na mshikamano baba. Tujage jage baba, hey. Masanjaru Tandura, Namala Giko, Tuleki Hamo, Mariko Swela. Hava Muriandengo, Hava, Udelefa, Wabajaji, Yavano Mshikamano, Wana Bajaji Yao, Wana Usafio, Wana Kari Yao. Wana majumba yao, wana kila kitu, wana kila jenu mkiswahili. Yeah! Karanyosha! Mshikamano tuvine. Anguza! Mshikamano tuvine. Karanyosha! Mshikamano tuvine. Yeah! Mshikamano tuvine. Jage jage baba, mshikamano, benabo kihamo kiko kuyambireja mambo mbali mbali. Kiko baba. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu eh. Baba Laurenti Ntenganeja, mwezeshaji wa kikundi cha mshikamano huyo Goroka Nyerere. Yeah! Aswela, mwenye kitu wa kitongoji shawi yogoro. Kanyelele yani kanyelele. Majaro Tandola, Ipembe Andrea baba. Tujage Suroja wasi pea tuko kitake kiko. Yeah! Kanyerere. Mshikamano tovine, nguno tikondela. Mshikamano tovine, nguno tikondela. Yani, mshikamano tovine, nguno tikondela.
kila pia wana shikundi, kila mwene numba, yani kila mtu amepata. Kila mwene numba, kila mwene yakwe, yani kila mwene numba yeko. Hare tende, yeke! Henokagi, henokagi, irero tovine, henokagi, henokagi, irero tovine, henokagi, henokagi, mshikamano tovine, henokagi, henokagi. Mama! Simoni Denja, mapigo shete, wa ukweli zaidi, mzee wa kukenua kama mimi. Tene mama! Narena bishe bishe, dida ya mhera, hariko ila keki. Uya hafiza yombe lakini nanche tu nene. Urupo na heka, heka ya mholo. Urujitemu ingoti, kende na kaminika. Bishi, bishi! Na kusalimia sana blaza, na kupenda sana, na kupendaga sana. Njo utoe salamu kidogo tu. Hei, hali bishi, hiti! Asante sana bwana mdogo. Oyo mfate dao mhelo mwanu yo. Na mkoya dishika hila kwandalo. Salamu zenu wanakanyerere. Mshikamano, oye! Sauti ya Bishop Bishop Bangri International. Salamu zimefika. Asante sana. Yene mama! Batoko bane inonechi ikolire. Chirole la kaharumo. Noni chichawi ikole. Simoni Danger. Mapigo shente.